Nataka tuangalie tofauti kati ya processor na IC. Wengi wamekuwa kichanganya processor wanaiita IC, ambacho ni kitu sio sahihi. IC ni integrated circuit. Yaani ni circuit ambayo imeunganishwa na vitu vingi. Yaani na maana hapo kuna resistor, kuna transistor, kuna vitu vingi sana vikiunganishwa kwa pamoja, alafu vinakuwa ya kifaa kimoja kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Lakini processor tunakosea kuiita, itakia tuiite CPU. CPU. CPU ikimaanisha ni Central Processing Unit. Yaani Central Processing Unit ni kama center ya kila kitu. Ina maana kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye TV, kwenye kompyuta, ama kwenye deki, ama kwenye nini, lazima kwanza kiende kuchakatwa na hii. Hii kwa binadamu ni kama ubongo. IC kwa binadamu ni kama kiungo chochote kile, kama macho, mdomo, mikono, miguu, ndo IC. Ina maana IC ziko za aina nyingi. Kuna IC ya sauti, kuna IC ya kudisplay, yani kuonesha kitu maneno fulani ama maandishi fulani. Lakini pia kuna IC kwa ajili ya kuonesha mwanga, kuna IC kwa ajili ya, ziko IC za aina nyingi. Lakini IC ili iweze kufanya kazi lazima ipeleke taarifa kwenye processor. Processor inafanya calculation kwa haraka sana, hizo calculation. Ikishafanya calculation ndio inaamua kufanya jambo hilo. Kwa mfano ukiwasha TV, lazima IC inayohusika na mambo ya kuwasha TV iende ikaishitue processor. Processor ndio inaamua kufanya maamuzi kwamba tunaenda tunawasha. Labda kwa ajili ya rangi. Lazima IC zinazohusika kwa ajili ya rangi zikaishitue processor, processor yenyewe ndio inaenda inafanya jambo hilo. Hii ni IC kwa ajili ya kushtua TV iwake. Kwa ili ifanye kazi hiyo lazima iende ipeleke taarifa kwenye processor, processor ndio inaruhusu ifanye jambo hilo. Processor ikifa, inaweza ikafa isionyeshe picha, ama inaweza ikafa isionyeshe sauti, ama inaweza ikafa kwa namna yoyote ile. Umeona? Lakini IC yake ikawa nzima. Kwa mfano kwa binadamu. Kwa mfano jicho, ili uweze kuona sehemu fulani lazima ipeleke taarifa kwenye ubongo. Ubongo ndio unaruhusu uweze kuona sehemu hiyo. Kwa mfano kutembea, ukitaka kutembea lazima taarifa iende kwenye ubongo. Ubongo ndio unaruhusu ufanye kitendo hicho. Kwa hiyo ubongo pia ukiharibika unaweza ukashindwa kutembea ama ukashindwa kuona, lakini shida isiyo kwenye macho. Shida ikawa kwenye ubongo. Kwenye simu kuna processor. Kwa mfano kwenye simu processor huwa inafunikwa na kibati hichi hapa. Kwenye deki processor huwa inafunikwa na kibati hichi hapa. Chini ya hichi kibati kuna processor. Kwenye TV processor hii. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinafanya kazi moja kwa moja, havihitaji processor. Kwa mfano kuwaka taa, kutoa sauti moja kwa moja, haihitaji mchakato wowote. Pia hivyo vitu vipo. Tuishie hapo, nadhani tutakuwa tumeelewana.